Alright. Jamani, mimi ni mdau wa wanawake, hilo linaeleweka, na mwaka huu tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo ni mwaka wetu sisi kama wanawake. Tunaye rais ambaye yuko pale, mwanamke anapeperusha bendera kwa mara ya kwanza. Tunakwenda kuchagua sasa mwanamke, tunakwenda kuchagua mwanamke. Amekuwepo kwenye hiyo nafasi kutokana na Mungu mwenyewe ndio aliyomweka. Na ndipo maana ndio hapo neno la Mungu linasema tiini mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Ni raha sana Mungu mwenyewe anapoingilia kati jambo. Rais Samia Mungu kamleta kwa wakati wake ambao ameona anafaa, na sasa tunakwenda katika kipindi chake sasa cha kumchagua. Mi binafsi nafarijika sana kuona Mungu alitaka kutuonyesha sisi wanawake wa Tanzania kwamba tunaweza. Ndio maana akamweka yule rais pale. Angeweza kufanya chochote. Mungu ana uwezo wa kila kitu. Angeweza akaondoka rais, aliondoka bado akawa mwanaume, lakini kwa target zake kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea rais akafariki akiwa madarakani, lakini Mungu alitaka haya majira, yaani rais ambaye alikuwepo apumzike, then amnyanyue rais mwingine, halafu ajenda nyingine. Huyu ni Mungu, yaani kabisa kabisa ni Mungu. Kwa hiyo ujumbe gani ambao Mungu ametuma kwetu sisi wanawake? Binafsi ametutumia ujumbe kwamba tunaweza kufanya kila kitu. Mungu hakutuweka hapa duniani tukawe wasaidizi wa kuwapikia wanaume, maana huko ndiko akili zetu zilipo. Tumegeuzwa kuwa watumwa na sisi tumebaki pale, tumeridhika kubaki kwenye utumwa wa wanaume, na matokeo yake wanawake wengi wanateseka sana. Huo ndio ukweli. Sasa Mungu akaona atuletee rais, amuweke pale kileleni kwenye nafasi ambazo wanaume ndio wamekuwa wanazishikilia, ili atuonyeshe kwamba tunaweza. So ninajua wanawake wengi wana fikra za mfumo dume, kwa maana ya kwamba walijengewa fikra za kwamba hawawezi. Wameamini mila na tamaduni zaidi za binadamu kuliko neno la Mungu, kuliko uwezo wa Mungu ambao uko ndani yetu. Ndio maana wao wanaweza kuwa hawaamini kama wanaweza, na kwa sababu hawaamini wanaweza, wanafikiri pia wanawake wengine hawawezi, kwa sababu siku zote huaga unapotoa maoni, unatoa maoni kutokana na ulivyo ndani. Mimi ninavyoona wanawake wanaweza, that is me. Lakini wewe ambaye unaona wanawake hawawezi, sio kwamba wanawake hawawezi, ni wewe hauwezi, kwa sababu kuna walioweza ambao tayari wako pale. Kwa hiyo binafsi kwa kweli mimi am so grateful, namshukuru Mungu sana kwamba katika nyakati ambazo mimi nimeishi duniani nimeshuhudia mafanikio makubwa kabisa ya wanawake kwa kumuona rais mwanamke ndani ya taifa langu. Yaani hiyo ni achievement kubwa sana. Nina celebrate, yani huaga nafurahi sana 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 sana. Huwa nasema hata wasichana hawana haja sana ya kuhamasishwa, kwa sababu wanapaswa kuamini wanaweza, kwa sababu wanamuona rais mwenzao, mwanamke mwenzao yuko pale madarakani. So this year ni mwaka wa uchaguzi. Kelele za chura zitakuwepo nyingi sana, lakini zikishaitwa ni kelele za chura hazijawahi kumzuia tembo kunywa maji. Mama Samia yupo na anaendelea kuwepo. Na tunajua kabisa kwamba of course masuala ya ufisadi yapo na yataendelea kuwepo kama watu ambao wataendelea kupewa hizo nafasi ni watu ambao hawana hofu ya Mungu. That is one. Ni watu ambao tunaona kwenye maisha yao binafsi na kwenye maisha ya familia zao hawajaonyesha uongozi wowote. Mimi sijaona kwa wapinzani, hakuna wapinzani ambao wana ni good role model, hakuna. Maisha yao binafsi ni ovyo na maisha ya familia zao ni hakuna. Sasa kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiongoza, familia yako umeshindwa kujiongoza, utamuongoza nani? Huwezi. Kwa hiyo mimi hivyo ndivyo ninavyopicha, na hiyo ni mfumo wa neno la Mungu. Kabisa kabisa. Ukisoma Biblia kabisa, neno la Mungu linaonyesha
mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi mzuri ni mtu ambaye ye mwenyewe ameweza kujisimamia vizuri, ni mtu mwenye maadili mazuri, ni mtu ambaye ni wa haki, ni mtu mkweli, ni mtu ambaye anapenda watu, ataipenda na familia yake, atajipenda yeye, atapenda familia yake, ndio hata watu wengine mnaweza mkamwamini. So hao watu hawapo bado, hakuna mbadala. Ndio maana bado CCM wataendelea kubaki, kwa sababu at least unaona kuna yani wana family values zipo, ni watu ambao unaona kabisa wana maadili, wanajielewa, wanatunza familia zao. Sasa kuna watu kwenye hivi vyama vyao vya upinzani, yani unaona kabisa kwanza wao wenyewe ni washapiga makelele sana maofisadi ndani ya vyama vyao, na ukiangalia familia zao, huyu kazaa huku, kazaa kule, kazaa kule, kazaa kule, hawezi kuwa kiongozi. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo mimi najua Mungu alivyomuinua Rais Samia alitaka aonyeshe kwanza wanawake wanaweza. Mungu alitaka aonyeshe, aliweka nguvu ya ajabu ndani ya mwanamke. Kwa hiyo nguvu ya ajabu sio tu ndani ya familia. Tunajua kwenye familia wababa wanavyokuwa wanashindwa kulea familia zao, wanapotelekeza familia, wanapofanyaje, wanapozalisha wanawake na kuwakimbia, wanawake wamekuwa wakisimama kwa uaminifu, kwa kupambana, na watoto wamekuwa wanakuwa, watoto wamekuwa wanafikia ndoto zao. Kuna watu wengi hapa mmelelewa na masingle mother, mmesoma, mmemaliza vyuo vikuu, sasa hivi mna mavyeo, mna mabiashara, lakini ni mama zenu walisimama na nyie. Mungu alitaka kuonyesha huo uwezo ambao mamako aliweza alikuwa nao wa kukulea wewe bila baba yako, akaweza kusimama na familia yenu. Uwezo ambao mama yenu au wewe mwanamke ambao ni single mother unapambana na watoto wako mwenyewe, huna msaada wowote. Mungu anataka atuonyeshe, aonyeshe dunia, aonyeshe katika level ya juu kabisa kwamba hiyo nguvu sio tu kwa ajili ya kwenye familia, ni nguvu ambayo pia inatakiwa iende katika level ya taifa. Na ndio maana akamnyanyua Rais Samia, akamweka pale, mama anatuongoza vizuri. Na mama alivyoingia katufungua kwenye kifungo wanawake, kifungo cha elimu. Shida kubwa ya wanawake ni kutokupata elimu. Elimu jamani, elimu ni muhimu sana. Wanawake wengi tulikuwa, umeona ile walikuwa nayo ile, ukipata mimba huruhusiwi kusoma. Hivi kweli mimba kwanza umepewa na nani? Na huyo mwanaume. Alafu huyo mwanaume anatengeneza sheria kwamba sasa nikishakupa hii mimba ndio mwisho wako, utakii tena kusoma. Hiyo ni akili ya namna gani? Hao watu walikuwepo hapo katika awamu zote zilizopita, walikuwa wanaona ni sawa. Watoto wa kike wanahukumiwa kwa kupatiwa mimba na wao wenyewe, na wanawahukumu kwamba sasa nimeshakupa hii mimba na hauendi tena shule, ubaki mjinga hivyo hivyo. Ndio hicho kinazaa wanawake ambao wajitambua, wajielewe. Na wale ambao watasema wamefika sijui vyuo vikuu, wamemaliza sijui PhD na nini, na bado hawaamini nguvu ya mwanamke, pia Mungu alitaka kuja kumleta Rais Samia katika ngazi ya urais ili kuambia mnaweza. By the way, nimewawekea nguvu kubwa sana ndani yenu. Kwa hiyo wewe una PhD, sijui una degree, sijui una kitu gani, alafu unampiga vita mwanamke mwenzako ambaye Mungu amemweka pale kukuonyesha wewe unaweza. Badala ya kumpiga vita, unatakiwa umwambie Mungu asante kwa kuweka nguvu na uwezo ndani yangu, kwa kunionyesha kumbe wanawake tunaweza. Yani actually unatakiwa ufanye, lakini shetani alipokukamata bado unaendelea kupigana na nguvu za Mungu, kwa sababu Rais Samia hakujiweka pale mwenyewe, Mungu ndio amemweka pale. Sasa unatakiwa umuulize Mungu, unataka kunifundisha nini? Ni message gani ambayo unataka? Kaa tulia, ruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe kwamba ni message gani ambayo anakuletea. Hizi kelele za chura hizo zipo tu kawaida. Unajua shetani hajawahi kupumzika, yani yuko pale kwa ajili ya kukupa challenge. Kwa hiyo hizo ni challenge za kishetani ambapo shetani hawezi kushinda, alishashindwa. Kwa hiyo ndio hivyo, mama ataendelea kuwa pale, ataendelea kutuongoza vizuri. Ametufungua kwenye vifungo, na imani litakalofuatia ni pedi mashuleni zitapatikana, kwa sababu mwanamke akujiombea kuwa anaingia period kila mwezi. Kwa hiyo baada ya hichi kipindi, akianza awamu inayofuata, na uhakika wasichana watapata pedi mashuleni, na masuala mengine mengi tu yatakuwa mazuri kwa wanawake, ili sasa wanawake tuweze kuwa competent, tuweze kumbuka mama pia anawekeza nguvu kubwa sana kwenye ujuzi, maana wanawake wengi hakuna ujuzi. Kwenye ujuzi, wanawake wapate ujuzi vizuri ili waweze kushindana katika soko la ajira. Yaani mambo ni mazuri, mambo ni mengi. Kwa hiyo jamani, wanawake, kaa na Mungu wako, muulize kwa nini ulimleta Rais Samia pale ili akupe majibu.